kwa example kwa watu wengi sana, Mungu akubariki. Na tunaenda to new levels. My own sister, you are not going to the next level, you are going to the new level. Tuliambiwa next ni hapo tu, lakini sasa new ni kitu ambayo hujawahi. Praise the Lord. Hallelujah. Nasema hallelujah. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Naona wale wachungaji wengine wawili wameingia, naona Mrs. Noah. Si naomba usimame tu, naona Mrs. Lenana. Simama tu. Naomba tu kwa sekundi, niwapatie sekundi moja moja mpige hapa mkusalimie tafadhali kwa haraka sana. Wajapie makofi mazuri wanapokuja wote wawili. Kuna mama mchungaji mwingine katika yetu. Msiniambie just leave her. Wacha kuja, kujeni. Kuna mwingine? Naona watu wakipoipoi mtu fulani. Wachana na yeye. Ninajua anakaa na kupanda. Ni ako na nafasi nzuri. Amen. Kwa nini asifiwe? Amen. Naomba niwasalimu kwa jina la Yesu. Nashukuru kwa kunipa nafasi ya kuingia kwa nyumba yako siku ya leo. Kwa nini asifiwe? Kwa na heshima pia ya wachungaji, Mungu awabariki, naona mnafanya kazi nzuri. Nimeandikwa nikasema wote nitike nibarikiwa pamoja na yeye. God bless you. Bwana asifiwe. Salimia tu. Tumetoka kustabiliwa na maisha yangu. Nashukuru Mungu kwa umbali huu. Bwana asifiwe. Tumekuja tu kubarikiwa mahali hapa. Barikiwe. Atakia makofi mazuri. Naomba mpeane nafasi zingine mbili tu kwa kifupi sana. Number one, nataka kumpatia my daughter Agi. Nilisema yeye akuwe wa mwisho na mtu mwingine mmoja. Yeye ni mtoto wa nyumba hii. By the way, hii nyumba imejawa na neema fulani. Tuko tu na waheshimiwa katika nyumba hii. Amen. Ninajua yeye ndiye amealika Sisina na akaalika Juliana. Pamoja na Eunice, Ness is not around. Actually, alitravel usiku, aliitwa mahali ya Brat. Kwa hivyo, ninajua yeye anualika pia na Mungu awabariki kwa kutii kuja. Naomba tu nipatie mtoto wa nyumba hii atusalimie na itakuwa mwema. Amen. This is Yesu. Amen. Praise God. Amen. God is good. All the time. God is good. Mimi nawasalimia tu, naitwa Agnes ama Mrs. Galoyo, Mheshimiwa Matapato no. Sisi ni washirika. Mimi ni mtoto wa hapa, huyu ni mamangu ya Kiraho, huyu pia ni mamangu. Mama amenilea sana, mimi nilikuwa mtoto wa kwanza kwa hii kanisa. Praise God. Na nasema asante sana Apostle kukuja pamoja nasi. Kuna siku ulikuja tuko huko Dominion, ulinibariki and God bless you. Jinsi nilimwona pia ulikuwa Torosei, ulipita kwa babangu hata mpaka Torosei. Mungu akubariki. Asante sana mamangu je. Huyu mama ni mamangu kabisa, amenizaa, amezaa mzee, ni mtu ni mama wa nyumbani, tumeolea familia moja na yeye. Kwa hivyo ni mtu wangu sana wa roho. Karibu ashore my sister Gladys Sisina kwa kukuja na dadangu hapo, karibu sana and my cousin. Praise God. Tunaangoga. Tunataka umandre, tunataka Juliana kati mwana deja, bana ni cousin yangu. Naomba tunafanana meno, sista mamangu. Mungu awabariki sana. Karibuni yule msikie mko nyumbani na mbarikiwe. Kile mimi naomba, mimi siombi kura, mimi naomba maombi na mbarikiwe. Amen. Mpigie naweka makofi mazuri, nilisema nitakuwa mwisho aje akaribishe wageni, japokuwa sasa nilikuwa niwakaribisha mbele akawaambia kwamba asante. Ndio. Nataka nimwalike mtumishi wa Mungu, Reverend Sally. Huyu dada nimesema akuwe wa mwisho because huyu ni kama roho yangu ya pili. Tumeolewa boma moja, sisi ni wachungaji, na saa ingine tunasikia kuangusha hii mambo ya mchungaji jukwaa nyumbani kwa sababu kuna vunja moyo hata jukwaa nje sana. Lakini tunakaa tunasema ai, hapana. Vile amesema acha tukue na hii, ile my sister msisika amesema acha tuendelee na hiyo vision, saa ingine inavunjwa moyo, and especially ninyi amko hawako kwa hii nyumba, watu waite ndio wanavunjanga watu moyo. Lakini tunasema hapa mimi sioni kitoboa, lakini tunakaa chini tunasema, lakini acha tukimbie maombi kidogo kwa sababu najua tutaweza. Kwa hiyo heshima, naomba upige makofi yako vizuri, nimwalike
tuwe mwingine ya baresali akute atusalimie katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nashukuru Mungu kwa hapa siku ya leo na kupongeza dada yangu kwa kazi nzuri atakayo. Bwana Yesu asifiwe. Sisi thank you. I feel honored kwa malaka siku ya leo. I feel the presence of God. Nashukuru Mungu kwa na mama yangu. It's my second time meeting you. Na umenibariki. Kuna jambo ambaye sijai ya itai toka kwa mwe wangu ambaye linena ya kwamba let the wickedness come to an end. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo nimebeba kwa mwe wangu wa kwamba every wickedness in my life, in my family come to an end. Bwana Yesu asifiwe. Nina heshima mingi kuwa hapa siku ya leo. Ninaalikwa na dada yangu kila alivyosema Mrs. Rono, nakuheshimu sana. Ni dada wa kwetu, lakini tuko hapa masaini. Na pia dada yangu, Bwana akubariki. Mom, you are a blessing. Thank you, my sister. Thank you, Mrs. Reverend Kaliti. Na Tima, Mungu awabariki. Nasikia kuheshimika na kusema ya kwamba, wale wa mama ambao mmeinuka, I'm so happy for you. And we are praying for you. Mungu anayeinua watu wake awainue. Mungu anayeinua watu waliobeba makusudi ya Mungu awainue kwa wakati huu. Na ninaomba makusudi na tamaa ya moyo wa Mungu awaamini. Bwana Yesu asifiwe. Hamtaweza kwa nguvu zenu. Kuna yule atawawezesha. Kuna yule atawainua. Kuna mambo mengi makelele sitapitwa, lakini msijali. Wajeni na makelele. Simama na kile Mungu amekuitia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo ambaye Musa aliulizwa, what you have in your hand? Uko na nini? Ile tu leo unataka kuambia Mungu ni kila ambayo uko nayo kwa sababu ya kazi ya Mungu hiyo itakusimamisha. Bwana Yesu asifiwe. Usitani na magereza zetu, pastani ndio tu hapo. Ni nini wewe umeshikilia? Ni nini wewe unataka kufanya itimize makusudi na tamaa ya moyo wa Mungu? Tell God that what ile ambayo uko kwa moyo wa Mungu akuaminie na it will be well with you. Amen. Praise the Lord. Nashukuru Mungu kuona mama yangu. I respect his mom. Amenibariki. Anytime niko karibu na yeye akipea tuka smile, I feel amenibariki kondini. That smile is enough. Bwana awabariki. Ninaitwa Mchungaji Sali. Ninahudumu na kanisa la AIC na Resho. Bwana awabariki na watende mema. Tumeona mama blessing kwa mama moja. Ndio tunakutana nasema sasa hii story. Tunajipanga. Bwana Yesu asifiwe. Tunajipanganga maana tumekuja. Na kuna sababu ya Mungu sisi kwa hii jamii ya Kolombo. Amen. Haleluya. Amen. Mungu naye namwambia kwamba kuna sababu. So lazima kusimame na tujitie moyo. Amen. Na Bwana awabariki. Thank you all. I love you. You are wonderful. I miss to have another one like this. Amen. God bless you. Amen. Pia ndio ndani makofi mazuri. Nataka nitoe shukrani zangu kwa sababu ya watu kadhaa, alafu kisha baadaye tutasimama tutasikia neno la Bwana kwa jina la Yesu. Ya kwanza nataka kushukuru watoto wa nyumba hii. Simsimame tu kidogo wakiongozwa na Chaleji. Chaleji ndio kwa kwanza kuvuka mkono. Yeye anaongoza hawa baba wote mpaka tunaoheshimiwa wote wako chini yake wakifika kanisani. Wote wako chini yake. Na tunashukuru Mungu kwa hiyo heshima ambayo kuna mko naye kwa sababu yake. The Lord keep you, the Lord bless you. Karibuni sana, Bwana awabariki sana. Kwa sababu umefanya hii kazi kuwa success, I tell you, your life will be a success. In the mighty name of the Lord. Wapiga picha, my daughter's here, the Lord bless you, Shalom and Shakaina, the Lord keep you. Pia wapiga picha, my brother, Rina, God bless you so much. Intercessors ambayo wameombea kazi hii, hawajalala wiki mzima, tumekuwa hapa saa 10 ya usiku tukiombea ibada hii na Mungu awatende mema. My daughter Yunizelo, bless you. Wapinga vyombo, the Lord bless you. Naomba usimame kwa miguu yako. Shortly we are going to receive the word of God. Nataka tuje tuombe tu, nataka tuje tuchukue muda kidogo tuombe. Alafu tutaenda kusikia neno la Bwana. Baba anga spirit,
kwa mkutano hii unaitwa Women of Excellence. Na anga scripture ni kwamba Proverbs 31 verse number 1 all the way to number 31. Ukisoma hiyo scripture utastuka. Usiku wa leo saa 10 nilikuwa ninaangalia tena hiyo maandiko mpaka niliamka nikasema hapana Mungu, just give me a little grace of this woman ili familia yangu isimame, huduma ikasimame. Nilikuambia kwamba wakati mama anasimama, wakati mama ako chonjo, kila kitu inakuwa sawa sawa. Na acha nikwambie, kama mama iwe umeolewa uwe hujaolewa, you need to be an intercessor. Hii kazi iwezi songa mbele bila intercessor. Nyumba yako haitakuwa inayumbayumba pasipokuwa na kuwa mtu wa maombi. Nilikuwa nasoma Proverbs 31 verse number 1 nikakuta mama yake Lamuel alikuwa anamuongelesha. This man, he was a king. Lakini mama ndiye alikuwa anamuongelesha. So you woman, you are an advisor. Amen. I say you are an advisor. Amen. Don't advise wrongly, advise wisely. Praise the name of the Lord. Ukienda verse number 12 all the way kuanzia number 1 you are an advisor. Lakini verse number 10 akaulizwa, who can find a virtuous woman? Who can find a virtuous wife? Hiyo ni swali nimeulizwa. Lakini ukiona verse number 12 unakuta ni mama ambaye hatendei mume wake mabaya. He does in good and not evil. Whether he is learned and is not learned and you are learned, you must do him good. Whether he is jobless and you have a job, you must do him good. Na nikisema hivyo siongeleshi wale ambao wameolewa, hata wale ambao wanatarajia kuolewa. Anza kuomba Mungu akupatie hiyo neema. Verse number 13 akasema hivi, huyo mama anafanya kazi kwa mikono yake. Si mama mpumbavu, si mama mlezi, anafanya kazi kwa mikono wa mikono yake. Iwe ni kazi kubwa, iwe ni kazi ndogo, kazi ni kazi. Unajua wengine wanasema mimi sijaajiriwa county, mimi sijaajiriwa national government, but wewe kwako unaweza fanya kitu. Hiyo ni kazi. Praise the name of the Lord. Verse number 14 akasema hivi, na huyo mama analeta chakula kutoka mbali. Vile sasa hivi nafanya. Unataka kwenda pale anakuleta hiyo chakula. Ile wanakula wanakulanga na sisi tunataka kukula. Sasa unaenda pale, unaingia pale, unatingiza, unachukua chakula kutoka mbali. Praise the name of the Lord. Verse number 15 akasema, huyu mwanamke, she's not lazy. She rises up very early when it is still night. You see, kuna wamama wengine ambaye wanalala mpaka saa 12. Hapana. Unaamka by the grace of God. Saa ingine naingianga kitanda saa 6. But 4 in the morning, I am here. I have to say, every single day, they can tell you, every single day, Monday to Monday, January to December, I am here every 4. Yes. To 6. You don't need to go. Mwambie jirani wewe. Kuanzia leo, baada ya mkutano hii, achana na ulezi. Unaona hawa wapendwa wanatafuta hiyo viti? I'm sure. Wewe kutoka kusimama, na wewe kutoka kusimama hapa kukuambia tunataka kula, ni mtu umejipata kwako. Maana hatuwezi takuwa wanawake lezi, waende wakuletee nini? Na Biblia inasema wanaleta chakula kutoka mbali. Lazima mwende mchukue chakula. Katika jina la Yesu. He can crush number 16. Anasema hivi, she considers a field and buy. Aya. She considers a shamba. Na anafanya nini? Na ananunua bwana. Sio wanaume pekee wananunua shamba. Hata sisi tunaweza. Anaenda anachukua ile profit, anasema hapo chini akasema, na hiyo profit yote amekuwa akifanyia kazi, anaenda kupata shamba. Ili kwamba watu wake wasifanye nini? Wasikose chakula. Mwambie huyo jirani, kuanzia leo, kama unaka mawazo ya kununua shamba, angalau nunua kakota. Nunua kota bwana. Serenita akasema she gathers herself with strength. You know, like a lion horses, it is not by might, it is not by power, it is by the power of God. Sasa ukiwa mwanamke ambaye ni mwombezi na kwa hiyo nguvu za Mungu, utakuwa unajigana na strength. May the strength of God guard your heart. Number 18 can crush them. Akasema huyu mwanamke hawezi mafuta yake iende ikose mafuta. Ai, mmesoma ya spirit away kama mnakuja kwa mkutano. Akasema huyu hawezi kukali taa yake izimike. Unajua ni mtu mlezi tu. Okay, sivii kimasai, lakini wanasema hivi. Enduruai. Ni aje translation, ni aje mheshimiwa? Kikoikoi. Kikoikoi. Anaweza taa yake hii nasimika ovyo ovyo. Hapana. But after this meeting, the Lord.
We give you grace. In Jesus' mighty name. Hallelujah. Nasema hallelujah. Na verse number 21 akasema not afraid. Aogopi hata wakati wa baridi mwezi wa 7 ilikuja ni sawa kwa sababu tayari nimetengenezea nyumba yangu makoti. Naomba leo urudi usome hiyo Biblia vizuri. Praise the name of the Lord. 22 akasema anajitengenezea, huyu mwanamke anajipenda na mimi nitakuwa najipenda. Anajitengenezea vitu vizuri, nguo nzuri ili akitokea mbele ya watu hata kama si mheshimiwa na hapa ni mheshimiwa. Imagine Ni guzieko. Mimi najua amevaa vizuri lakini mwambie kuanzia leo hata kuvaa kama mama wa heshima katika jina la Yesu. Oh my God. 23 akasema, and this is my portion and my portion. 23 akasema, and her husband is known in the gates of the city. The gates of the city. My husband prolongs to dwell in the gate of the city. Weka mume wako hapo. Nataka ufungue kinywa chako sema, weka mume wako hapo. Mimi nasema wangu. Wewe jiambie wako. Prolongs behind in the gates of the city. Because of me in the mighty name of Jesus. Anakaa katikati ya wakuu wa mji. This is my portion and your portion in the mighty name of Jesus. Ha, 26 akasema hivi. She opens her mouth with wisdom. You can't just talk because people are talking. No. But you open, anytime you open your mouth with a lot of wisdom. Amen. With understanding. Amen. With a lot of knowledge. Praise the name of the Lord. Anytime you ask you, you ask me. That one in Yeshua. Anasema 29. Many daughters have excelled, but you, but have done, but you have excelled them all. Oh yes. Ay. My, this is my portion. Yes. And this is your, what else do you get here? This is your portion too. Many daughters have done it, but you excelled them all. In wisdom, in understanding, in your own recipe, praise the name of the Lord. Natangaza hiyo neema ipatikane kwenu. Hallelujah! Kanifasa kasema, and her works will praise us in the gates. Nota sio sio wana wewe tena. Na kazi zake zile amekuwa akifanya zinamtukuza yeye pale gate. Pale malangoni. Sijamini mkie tu alafu unajua mimi saingia na kanga mali na shuka. Hata lakini yes kwa shirua ni okay. Siwezi kuambia bisiko. Yes. Hata na change walking style. The grace of God today is going to lift you up. I want you to open your mouth as you're going to receive the word of God. The Bible says the Lord will never send his word in vain. Never send his word in vain. But I know to this afternoon, there is somebody God is going to change your name. There is somebody God is going to catapult you from stagnation. There is somebody God is going to make everything possible for you. I was reading in the book of Job 42 number 2. Nishtuka, Biblia inasema, and I know, part number A, and I know you are able to do everything. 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 Call what or not, everything. And I know you are able to do. That's it you are looking for. God is able to open doors for you. Only to open your mouth with all humility and tell God, as I receive your word this afternoon, Brashode Bahataya, Lord, give me grace. I humble myself. I connect myself to you. Just open your mouth and tell God, I am just desperate of you. I desire more from you, Lord. I want to know you better. I want to know you more, oh God, in the name of Jesus. Woman, you are an advisor. Tell God, give me grace of advisor. You are an organizer. Tell God, give me grace that I may be able to organize my own house. Mara Kazodia Bahanda. To organize my household, to organize my things in the name of the Lord. To do a tuki nwachako, mwambie mwana, nipe neema, nipe neema nataka. My friend, nile ema peke yake itakuinua chu. Nile neema tu itakusaidia. Vile tu taka vyeomba, hivyo ndio mwana atafanya kwako. Oh my God. Chandele Barabazonde.
Mazonde. Rikamba Soko Toyanda. Rekezebe Hataya. Makoria Mazonde Blaketa Lagos. Makoche Zinga Tayanda. Liketemia Makanda Lagos. Yakato Zanga Tayanda. He says in the Lemara, call on to me and hear you. There is a call. There is somebody to pray. There is a call to hear. There is a call to answer. He's a call that answers my fire. Just humble yourself this afternoon and declare I will not die and live. And declare the goodness of God in my life, in my family, in my marriage, in the mighty name of Jesus. Tunapokuwa katika hiyo hali ya maombi, nataka tu tuombe ombi moja tu. Makadaba zote rika yada bahale, in the mighty name of Jesus. Why do you allow your house to be ruled by the devil? Why do you want your marriage to crash while you are there? I want you to pray one prayer. My house will stand. My marriage will stand. My children will stand. My business will stand. You have the power. Luke 10:19, but I have given you power and authority. So you have the power. You have the authority. That house will stand. Fire your prayers. Open your mouth and tell God, make me a righteous woman. Make me a righteous woman. Make me a woman of prayer. Make me a woman of impact. In the name of Jesus. Nasema, kila moja fungua kinywa chako. Usikubali mume wako ashughulike na shetani. Usikubali watoto wako wapotelee kwa mambo ya siri. Oh my God. Rikanda la baseke tiyada ba. Just pray this one prayer. And I'm going to pray the sound of God to minister to us. This afternoon in the name of Jesus. We honor you, Jesus. Oh, rikala la baseke braketa la ba. I want you to open your mouth. Open your mouth, everyone. Open your mouth. Cry to God. Cry to God. Cry to God. He's an answer prayer God. He is able. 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 Whatever you're going through, he's able. He's able. He's able. Shanda bagadosh. Shanda bagadosh. Shanda bagadosh. In the name of Jesus Christ, we give you glory, Jesus. We worship your name. We give you glory. We honor you, Lamb of God. There is no one like you. In the name of Jesus. Open your mouth and tell God as I receive your word this afternoon. In the name of Jesus. Let your word make impossible to be possible. In the mighty name of the Lord Jesus. We give you glory. We give you honor. Father, we thank you. Father, we honor you. Father, we love you. Blessed be your holy name. Thank you for your son this afternoon. Lord, I pray for grace of God, just an anointing to function. Give her, oh Lord, give her understanding, give her revelation of your word. And your name be praised, your name be glorified, your name be exalted. We honor you, we worship you. Thank you, mighty God. We return all the glory to you. At the end of this service, all the glory shall come back to you. In Jesus' mighty name, we have prayed. I say the name of God, we have prayed. Tunaposimama hivyo tumebarikiwa, tuko na mtumishi wa Mungu katikati yetu. Mama Eda ni mama wa baraka sana, ni mama ambaye anasikia roho. Na ndio maana ninampenda kwa sababu anasikiza kutoka juu. Mchana wa leo tumebarikiwa, kwa wale walikuwa jana jioni walibarikiwa. Na mchana wa leo ninakuhakikishia kuna mtu anaenda kubarikiwa. Na huyo mtu ni wewe na mimi. Kwa hivyo kwa hiyo shangwe na vigelegele. Pigia Bwana Yesu shangwe na vigelegele. Me.
day. He was going through the greatest challenge of his life. Maybe you're not able to see because there's none. You've not seen the advance of the enemy against your family. You have not seen the attack of the enemy on your marriage. Maybe you have not lived long enough to experience the hand of the enemy. But I know, as I was praying this morning, God told me he's ready to touch women. Women that have grown, have gone through it all. Women that have been thrown out. Women that have been downtrodden. Women that opportunities came their way and an evil hand took it away and they remained empty. Women that have waited on God and nothing seems to be working. Those are the women that can join me in singing that song that I know my Redeemer living. John says all that would appoint for me a time and remember me and change my story. That you will obtain for me a day. And today is that day. Oh, Mama, it will be a waste of time. If all we came to do is to eat. If all we came to do is to be inspired. And we walk out without an encounter. I said yesterday, for you to be a queen, you need a king. I tell you, it will take women that have encountered Jehovah in secret place to make it in the marketplace. Those that are seeking for political positions, you are in the mind of God. Because God is looking for vessels. God is looking for people to bless in every place that can voice for him. But I tell you, your competitors are sleeping in the graves. Yes. They are offering sacrifices on altars. They are invoking the powers of darkness. It will take a woman, not the one that has gone round, but the one that has stayed with God. Marabosai, Rebokita Mabishata, one that has stayed with Jehovah, one that carries the presence of God, one that is able to dislodge the activities of the wicked. Oh, Ma Maria Masai, I am tired. Yesterday, the day before, I was privileged to talk with the deputy speaker. He's hosting us in a meeting. And I told him I'm tired of Christians that go into politics, but we cannot see Jesus taking over the nation. And I told him I began to cry. I'm telling God, if you know they can't do it, don't take them there. Yes. Many of you will not like me, but that is my prayer. Why should you go and we cannot represent Jesus? Why should they go born again and after one term they are the one dropping the list of wickedness? We cannot allow it again. We cannot allow it again. And you know, God was telling me it is because they have not been in a place where their spirit is purified, where their mind is purified. They see the big cars, they see the everything, and they forget they are the voice of Jehovah. I want us to pray, women. A lot of us here, if I can begin to tell each and every one of you, if me we reach, we've not touched that wood. But I see the seed of greatness. I thought I'll hear anything. I see greatness. I see greatness. Mama, I see on you many women standing behind you, pregnant, and they are all calling on you. And I see you sometimes, you get weary, but the Lord
circle. You don't know them. Mama, please remind her. 5 women that will be instrumental in the next I'm hearing God say, the grace that He's putting on you is the same grace that the midwives had in the days of Moses. My God, my God. And Moses is about to be born. And Mama said, a deliverer is about to be born. And I hear in this place, there is somebody come. You come. You have a place in this end time move. You have a place. You have a place in this end time move. You've been having dreams of late. The last 3 months, you've been seeing yourself working with great women. Please, I need a mic. Let's make it quick. Malabosa. You have been dreaming the last 3 months, seeing yourself with noble women of this land. Eh? And you've not even told anyone. Today, Mama, speaker, this woman is raised by Jehovah. She matters in this generation. I give her to you as your daughter. Raise her in the name of Jesus Christ. Ah, Mali was taken. And today, he wants
crown on your head. He says, well done, thou good and faithful servant. He wants to pour fresh oil on you. Because I see presidents coming through your hands. I see the rejected children, the dirty children. I see you wash them. Where you live, children like you, they run towards you. And I see you sitting on your bed. And when you're not able to buy food for them, you tell God, give me for the hungry children. It's true? Yes. Let's do it on the altar. We need more of you. We need God to raise more like yourself. This church needs more like you. All these women need more like you. Heaven needs more women like you. That in the place of the secret, they are faithful. Oh my God. Oh my God. God is going to visit your life. God is going to visit your family. God is going to amaze you. He says, because you have been found faithful in the secret, I will glorify you in the public. So get ready for the public. But remain in that same seat. Pray more for the church. Mama, this woman has diverted on several occasions. Arrows that were flown. Where is your door? There's a door outside. There was one time, I see it. An arrow entered. A pastor was ministering. And God, Mama, I want you to verify this. There was a day pastor was preaching. He was in navy blue, top and down. And at one point, you felt something do this to your head over there. Can you remember that Sunday? You remember? Let me tell you. An arrow was coming, and God turned her face. When she began to pray, the arrow left. You prayed in the spirit. You prayed in tongues. And all of a sudden, you felt a pain here. Then it left. Do you remember? Yes. The story would be different for Pastor if this woman didn't pray. I feel like she should lay hands on all of us. We need that grace. Oh my God. We need it. So that when arrows are fired to our husbands, we can divert them. When territories are being attacked, God can use what he has put in now. As many as will be humble enough to bless their hands, she will lay hands. She carries it. She carries it. These things are in earthen vessels. And when we find it, we tap it. Oh my God, we bless you. This God you have served over the years, there are even times you are mistaken. People talk negatively about you. Ignore them. Mind your color. Mind your color. Mind your color. And this morning, oh, we anoint you afresh. In the name of Jesus Christ. Fresh press. To do that which God has put for you. In the mighty name of Jesus. Where are you come? I hear new dimension. New glory. New power in the name of Jesus. You have stood with Mama. You have stood on the altar of prayer. It is now time for that altar to answer for you. I want you don't mind the encounters with God. We don't mind many minutes. I want you to write down.